DJ. Hao ni marafiki. Na vijana wetu ambao wameweza kutuma. Wakishia mama, mapoteza kijana mmoja, lakini hawa vijana wote ni watoto yako. Na tumesema pole. Vijana wote mahali walipo hii nchi, ikiwa ni Mogadishu, ikiwa ni Nairobi, ikiwa mali kwote, tuko pamoja na hii familia. Tunataka kuambia the spirit of Mike ya kwamba is rest until justice ipatikane kwa hii nchi. Mimi niko na huzuni mingi sana. Nimeenda wards. From Tuesday nimekuwa pale PGH. I have seen 22 young people gunned. Walikuwa all of them na bullet wounds. Unakuta mwingine mguu. There's a young one who was shot up around about a total. Alikuwa na 7 bullets. Right now kwa PGH. You can go there. Wafariji. Wape moyo. When you go to those hospitals and you go to the ward, I tell you, your innocence inaisha. You wonder where we are as a country. Na mimi niko na ombi moja. Kindly do not kill the young people of this country. Uncomfortable of today is the comfortable of tomorrow. We are praying and hoping, parents, muombe vijana wetu. Tunaona young people are disappearing in communicado. So far right now more than 20 young people wana disappear. Unapata WhatsApp group unaambiwa so and so has disappeared. Hatutanyamaza, tutasema kindly don't kill our young ones. Tafadhali. This one is enough. This one is enough. This one is enough. We are saying as young people, this one is enough. Don't kill our people. As young people tunasema, this one is enough. We didn't know ya kwamba watoto wetu wata bleed kwa street. Most of the young people who died, even in Nairobi, beside them was the Kenyan flag, which has 4 colors. We have the red one which signifies blood. Ile vita ilipigano siku ya maumau, iyo damu imetosha in this country. The other color we have there is white. White signifies peace. Sisi kama vijana tunataka amani. Wazazi wetu wanataka amani. Kanisa inataka amani. We are not at war with anybody. Tafadhali listen to the plea of the young people of this country. That is my message. I've been in class as a young man. I have taught for 6 years. And I tell you, I was teaching a book by the name Betraying the City. Mind, it is not enough to say the man is mad. These young people are not mad. Hatuna wazimu kwa barabara. Listen to them. Listen to them. Iyo ndio ombi letu. On behalf of all the young people, nawaomba tudumishe amani. Julia mwenzako hali. Muulize unaendeleaje. If unaweza kumsaidia na kazi, msaidie tafadhali. Young people are desperate in this country. Kazi inashindwa kuinuka. Unaunua kichwa, unagongo na tax. Unaunua kichwa, unagongo na tax. Tafadhali, young people, tuzidi kusukuma, tuzidi kushikana. Deep down, I even don't know what to say.
There's a bill of 720,000 right now in PGH Nakuru. All those young people and families wanashindwa kutenda aje. Well wishes, county government, kindly tufanya jambo. So that tuweze kuclear bill ya watoto waende nyumbani. Tusiachio mzigo wazazi wetu na hiyo bill. Dani yangu mimi nawapenda sana. Tuko pamoja na nyi familia. Na tunaomba Mungu. May justice be our shield and defender in this country of ours. Just like the national anthem says, may justice be our shield and defender. Sijasikia hiyo. May justice be our shield and defender. May justice be our shield and defender. May justice prevail on Mike. Asante sana. In the Zambia government, you can kill some of us, but you cannot kill all of us. Unaweza ua wachache wetu, lakini hautatumaliza. Na uzulika sana kupoteza Mike, kwa sababu is a close friend to me. Na pia inahuzunika sana kuona someone who is fighting kwa haki yake. Ni haki yake alikuwa anapigania, lakini anapigwa risasi because of his rights. Hata nashindwa, hizi government organization, are they worth our life? Kama sindo tunalipa ushuru hizo, hata hiyo state house wanasema alikuwa anataka kuingia, it was funded by our taxes. Hiyo state house, is it worth our lives? Is anything worth our lives? Kwa majina ni Mike, na mwanzo kabisa ningetaka kusema kwamba leo tumeingia hapa katika kijiji hichi cha Kiambogo ili kuomboleza na kumpumzisha kijana wetu ambaye anajulikana kama Michael Kihuga. Michael Kihuga alikumbana na kifo chake pale State House ya ama ikulu ya Nakuru. Na tunahuzuni sana sisi kama familia, kwa sababu huyu ni kijana ambaye alikuwa na umri mdogo tu. Na kupitia maandamano ambayo yanafanyika, na ni maandamano ya amani, tunaona kwamba polisi wetu wamezidisha nguvu na wanatumia nguvu zao kinyume na sheria, kwa sababu wanazitumia kupindukia. Na ndiposa tukapata kwamba kijana wetu Michael akapigwa risasi, ambazo ni risasi tatu. Tulikuwa pale mochari jana, na wale madaktari wakathibitisha kwamba alipigwa risasi tatu. Kwa hivyo kilio cha familia hii ya Michael ni kwamba serikali yetu iangalie mambo ya vijana, kwa sababu huyu alikuwa ni kijana mdogo, na kile ambacho kilifanya huyu kijana aage dunia ni kupigania haki za Wakenya. Kwa hivyo tungeomba kwamba yale mambo ama zile vilio za Wakenya ama vijana wadogo ambazo wanapigania, ambazo wanataka zitimizwe, president wetu na pia wabunge, tuliwatuma bunge ili mtekeleze mambo ambayo sisi kama raia tunataka. Hatukuwatuma bunge muongeze mishahara mtusahau. Tuliwatuma bunge msikie vilio zetu, lakini hivi karibuni tumeona kwamba mmesahau hivyo. Mmesahau kwamba sisi ndio tuliowaajiri nyinyi. Na mmetusahau na mkaanza kwamba kusema ama kujipiga vifua kwamba nyinyi ndio wenye nchi. Leo hii tunaomboleza sisi kama familia. Kumbuka damu ya huyu kijana ama kilio cha huyu Michael kitaishi kwa mioyo yetu sisi kama familia. Tutaishi kuomboleza, tutaishi kukumbuka kwamba kupitia maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani, kijana wetu alipoteza maisha. Ningetaka kusema hivi, serikali ya Kenya, tafadhali, na tunawaomba tena, na hili ni ombi la familia hii, kwamba mkae chini,
mjiulize maswali, ni kwa nini hawa vijana wanaandamana? Ni kwa nini wanalia kwamba Kenya yetu hii haiendi vizuri? Sio kujipiga kifua, sababu tukiendelea kujipiga kifua, kumbuka this generation, generation ambayo inajua mengi, akili zao zimepevuka na ni watu ambao wanaona mbali. Huenda ni vijana lakini pia wanaona mbali. Teknolojia ambayo ni ya kisasa imewapea maarifa ambayo hata nini mnaangalia na mnaona kwamba they are ahead of the government by far. Kwa hivyo ni vizuri mshirikiane nao na msikilize maoni yao, ila msiwaue, msiwapige kupitia nguvu za polisi, mbali muwasikilize na msikilize maoni yao. Asante. Kwa majina yetu Douglas Njoroge Nderitu. I'm a human rights defender like any other young man who is surrounding me. Anybody who is standing for the rights of others is a human right defender. Anybody behind me, in front of me, all of you are human rights defenders because you agreed to come out in number and to defend your right. After today's vile ambavyo mazishi yanapoendelea, hii ni mazishi ya mwenda zetu Mike. This young man, the postmortem has confirmed he was shot 3 times in the abdomen. That's what the postmortem is showing. 3 times. 1 time was not enough. 1 bullet was not enough. 2 bullets were not enough. The 3rd bullet killed him. This one shows the kind of people we are dealing with. Ladies and gentlemen, this is a cry to our president, to all the stakeholders, every citizen of this country. We have an obligation to protect our constitution, to protect human life, to protect human life, no matter whether you are old, you are young, you are Gen Z. Sisi wote tushirikiane. I call upon the government of this country. This is a very beautiful country. Very beautiful. Tusiharibu kwa sababu mmoja wetu anataka kutupeleka njia ambayo hatutaki. Kindly, we are calling upon the government. Any young man, wherever he is, be encouraged. All those young people ambao wamefichwa, we don't know where they are at the moment. We don't know if they are breathing. We don't know. Tunaomba wawachiliwe. Wawachiliwe. The government issued through the courts ya kwamba the police shall not use excessive force. That is the use of the tear gas, live bullets, or rubber bullets. But at the moment, as they continue to exercise their rights, still the police is doing the same. Kindly, let us not speak of in one mouth and the other one is saying the other thing. Tusiubiri kukunywa maji na wengine wanakunywa pombe. Let us stand with our word. Tumehuzunika zaidi as young people. We never anticipated it will reach this level. Like I have said, this is a very beautiful country with a very beautiful flag. Look at our flag. Very beautiful. Very beautiful colors. Everything in this flag has a meaning. Everything. As I emphasized, the blood that is on our flag, this one was enough during the fighting of our independence. This was enough. Damu ilimwago na wazee wetu, damu ilimwago na mababu zetu is enough. No more bloodshed. Our forefathers died while holding the sand. Walikuwa na uma mchanga, wanaweka kwa mdomo yao. To signify, never again shall we shed blood for this country. We are peaceful people. Look at our youths. Are harmless.
They are just carrying smartphones. And they are not from KFC, tafadhali. They are not from KFC. Wamejitolea kusimama na haki. Na tunasema, may justice be our shield and defender. That is our stand. May justice be found on Mike. May justice be found on any other young man out there.